Nami naitwa Madam Jemima Tembokom. Nimekuwa mwalimu, nimekuwa kiongozi wa NAT. Mimi ndiye NAT Human Representative katika branch ya Mount Elgon. Na mimi pia ni aspirant wa kiti cha MCA katika wadi ya Cheptais. Siku ya leo nimedefect kutoka chama cha UDA. Nimeingia katika chama cha Ford Kenya. Na nimekubali kujiunga na Ford Kenya siku ya leo kwa sababu nimetembelea maofisi ya Ford Kenya na nikafundishwa sera zao, jinsi wanapanga mambo yao na nikaona kama nimependezwa. Kitu kikubwa mimi kama kiongozi natafuta chama ambayo itaniwezesha kusavu watu ambao watanipigia kura. Na mambo yote ambayo nimeambiwa katika hii ofisi mimi nilikuwa nimeyasoma, nimeyajua na niko tayari kuyafuata. Nimependa kitu kimoja katika chama cha Ford Kenya ambacho ni demokrasia. Katika hii chama demokrasia imepewa kipaumbele na sisi chini ya kiongozi wetu, party leader wetu Moses Wetangula, tuko tayari kuhakikisha kwamba hii chama inasonga mbele. Hatutakuwa na mapendeleo, tutahakikisha kwamba tunafuata sheria zote za chama. Kwa hivyo siku ya leo mimi nimefurahi. Nimekuja hapa, nimekaribishwa vizuri, nimekula, nimekunywa na hata nimefurahi kwa sababu nimepata watu ambao wako na mwelekeo mmoja kama enye mimi niko nayo. Kwa hivyo mimi nasema asante sana. Ninaenda kule Cheptais kuambia watu wangu kwamba walinituma. Sikuamua peke yangu kuja kwa hii chama, nimekuwa na kamati, nimekuwa na watu. Na watu wa Cheptais, supporters wa Cheptais wa Ford Kenya waliniambia kwamba tunaenda katika hiyo chama. Wasiwasi ambayo tulikuwa nayo kwamba pengine chama chetu kitenda azimio, tayari tumeona kwamba sisi tuko na muungano wetu wa Ford Kenya, UDA na ANC. Kwa hivyo tunapiga hii vita ya 2022 tukiwa katika Kenya kwanza. Na mambo yetu tunatangulisha Kenya yetu kwanza, na Kenya ni kubwa kuliko sisi wote. Kwa hivyo mimi nashukuru, asante sana kunikaribisha katika hii chama. Asante kunihakikishia kwamba kutakuwa na haki katika nomination, kutakuwa na usawa. Sisi ni kwenda tu ground kuhakikisha kwamba tunachapa kazi. Tunahakikisha kwamba chama chetu kinasonga mbele. Tunatafutia watu wetu wote kura kuanzia kwa party leader wetu ambaye tuna imani na yeye sana. Katika hii ofisi nimepata viongozi wa hii ofisi, nimepata chairperson Madam Janet, nimepata secretary wetu pamoja na member ambao wamenipokea vizuri mpaka nikafeel niko nyumbani. Kwa hivyo that hospitality has really attracted me. Asanteni sana, nataka niwaambie aspirants wengine ambao hawajui mahali pa kwenda, karibuni. Ofisi hii iko wazi kila wakati. Asante sana. Nimeamua kukawacha kazi yako kwa ajili ya kusaidia chama ya Ford Kenya. Kwa hivyo mimi kama kiongozi ya chama ninakukaribisha kwa njia ya heshima na umaarufu yote ya chama. Chama yetu tunapatiana uongozi yetu kupitia njia ya haki, we have fairness in our party. Hatutapatia mtu certificate kwa njia ya kando na ya nyuma, lakini lazima kufanya kazi ndio tupate nini. Ukifaulu tutakupatia certificate, na wale utafanya na hao, ukiwashinda watakuona, wakikushinda ukubali kushindwa na uwaunge. Kwa hivyo mimi nasema asante, karibu na tutaendelea kwa wakati. Tupigie makofi hii ofisi ya Party Leader Wetangula ambaye ni Party Leader wetu.